Timamu kweli wewe katika kitu chako? Umechukua la yangu, si ndio? Umekuja kwangu umelalamikia fiti na shida. Kwa yani kwa udogo wangu wa damu nikakupa hela, sasa hivi eti unafanya eti unanikimbia. Juzi nakuja kwako unanikimbia. Wewe unaweza kunikimbia mimi wewe? Hela yangu unanipa unipi? Fiti nitakupa. Na watu kibao kila siku wanalilia shida niwape hela. Kwa fadhila zangu nimekupa wewe hela ili utimize shida zako, afu leo unanikimbia. Unanipa hela yangu unipi? Sina mongezi mengi, mtu unanipa langu unipa. Nakupa shida yangu. Ati sasa kama mimi sitaki kukupa hela. Mimi taila. Hela yangu utanipa, nakwambia pumbavu. Wewe tendo kanipa hela. Mimi sio kwamba sitaki kwenda. Kwa nini unataka nini? Kwa nini unataka? Lakini huko tunapenda wapi shida yangu? Unataka wewe. Unataka mstaarabu, unataka mstaarabu ungenifuata kwangu ungenipa hela yangu. Wewe pumbavu, mtoja mimi huko wewe. Shimkumi ya kudekuta. Usinijazie watu feti ndugu wangu, naomba unisaidie. Hivi wewe unaniona mimi pumbuani, mtoto mdogo au chizi? Na maana si leo wewe unachukiza unachokupanga hapo. Wote ni mchezo. Sasa nisikize kwa makini nikwambie. Hela yangu leo utaitoa. Utake usitake. Unaniona mimi pumbuani, si ndio? Ati nimeweka kiela changu ndani sikioni. Hivyo timamu kwa wewe. Nataka hela. Sina maongezi na wewe, nataka hela mbele ondoke. Ni msije ukanijazia watu. Angalia hapa nilipo. Yaani watu wote mtaa mzima leo feti watajua kwamba mimi ninadaiwa. Feti kweli na siwezi ngakataa kwamba mimi sijakula pesa. Pesa kweli nimekula. Lakini sina hela kwa leo. Ni stili leo tu. Nakuomba feti ndugu wangu, naomba unisaidie. Eti unanizalilisha. Ungekopo kwamba utaki kuzalilishwa na mimi, ungelipa hela za watu. Mbona vizuri? Ulipopokea, ulikuja nyumbani feti nina shida. Feti nisaidie ndugu wangu, nikakupa hela. Leo eti sina hela, sio nimeingia ndani, sio nimeibiwa. Hivi una akili kwa nini? Nisikize nikwambie. Hii ni awamu ya mwisho nakupa. Hela yangu hujaniletea kesho.
Kati mi lazima nikuletee ndugu wangu, siwezi siwezi kukosa kukufa. Hivi mkango, ni mara ngapi nimekuambia wache kunifuatilia? Sasa nakufuatilia si kwa sababu nakupenda. Hivi mkango, unaweza ukanipenda mimi au unataka tu unidanganye? Mtu una mke wako, unawezaje kunipenda mtu kama mimi? Ngoja nikwambie Habiba, mimi kuwa na mwanamke haijalishi kwamba siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Nakupenda na ndio maana nakufuatilia. Una lolote, una cha kunipenda wala nini? Unajishaua tu tena kupenda na kupenda. Mimi huwezi kunipenda. Shida yako unachotaka kwangu mimi ni mapenzi tu. Wanaume wengi sana sasa hivi wakimwona mwanamke anahitaji mapenzi. Sasa sikiza nikwambie. Kama unataka penzi kwangu mimi, pesa tu hapa. Mwenye hapa niko na marafiki zangu kibao. Mimi kipata mwanaume ninachojali pesa. Sina time na mwanaume. Habiba, nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi ulivyo hukustahili kabisa kufanya hata shughuli kama hizi. Wewe ilitakiwa uwe mtu wa kutulia ndani, niwe nakuletea mapeni, unapiga manjumati, mambo yanaenda. Acha bwana maneno yako hayo uongo uongo. Wanaume wengi sana ndo pointi zao za kija, sio nini uweze kufanya biashara hii, sio nini. Sikiza nikwambie. Wewe kama unanitaka mimi nipo tayari. Ila nipe pesa nikafanye mambo yangu. Kwanza umekuja kipindi hicho, yani panipo ungejua nilipokuwa na madeni yangu ya mchezo. Wewe ulikuwa unahitaji shilingi ngapi kwa mfano? Mungu ni pefu 30 tu. Unaenda kupata ladha mke wako utamsahau. Unajui kama utataka kurudi. Pefu 30? Kwa pefu 30 tu basi. Mm. Utanipa kila kitu unachotaka kweli? Yaani nitakufurahisha. Uko kwa mkeo na kumbe kwa mkeo. Wacha masiara. Okay, tunaenda wapi sasa, guest au nyumbani kwako? Kwa pefu 30 tutaenda nyumbani. Nyumbani kwako? Mm. Usalama upo kwa sababu mimi ni mume wa mtu unajua. Wewe nendaga bwana, usalama upo bwana. Nendaga nikakuchune huko huko kitabu. Kanipe madeni yangu. Fanya haraka basi. Salamu mchezo kwa nini? Mtani. Tumekaeka. Hivyo nafikiri mimi nimekuja kwa maneno matupu hapa. Haya ndio mambo shoga. Oh, udugu usharudi. So, sio biashara yangu mbaya, sijui nini, sio nimeingia ndani, sio nimeibiwa. Shoga yangu, ukijumba una kazi. Yaani ukijumbe, yaani unaweza hata kuvunja udugu shoga yangu. Hapa. Shoga yangu. Wewe bora ulivonistili tu ndo kama hivi nakuletea. Tukaribishane hapa nikupe uboi. Ndio mwili hapa shoga yangu kachi. Sasa. Nipe uboi. Shoga yangu mwenzako hadi nimeanguka hapa mwenzangu. Sawa, limenikaa hapa hilo nikampata mkango. Mkango huyu mume wake Sekela. Mkango huyu mume wake Sekela. Kanifuata nginja nginja kwenye biashara yangu. Upo shoga? Sijui nini kajiwezesha na mimi kiangalia na ziki zangu shoga yangu, nikasema aka ndo hapa hapa pa kwenda kumdangia. Yaani mkango huyu shoga yangu umeenda kumchetua. Shoga yangu nimeenda kumchetua tena nimempa show. Hatari. Habiba we. Shoga yangu waumeza watu shoga yangu pambe. Upo nyunyu. Tena waumeza watu ndo wanaongoza kutoa hela shoga yangu hatari. Pasho nakwambia shoga yangu tulikubalia na kitu cha shilingi 30,000. Lakini show nilivompa kitu cha ikundu wa 5. 50,000? Eh? Bwana we Mungu Habiba. Basi shoga yangu simwache. Naanzaje kwanza? Shoga yangu huyo pambe tena mweke hapa. Upo nyunyu? Bwana kati shoga yangu mimi naondoka. Si unajua yake kaka zangu? Aya bwana mimi nipo. Shoga yangu naenda kwa mimi watu machungu huko. Huko kile kibwa na kile nataka nikie mimi kufanyia vinu mpya. Takaye. Habiba eh. Aya bwana. Ongea shoga yangu. Ila angalia tu moja sikufume maana takutoa neno na mungu.
Shemeji bwana hata nilivyokuona. Maana unaona unazidi kupendeza. Nashukuru, hata wewe pia unapendeza sana. Unapendeza wapi jamani? Sasa shemeji, mimi nilikuwa na shida. Uko na shida ya nini shemeji? Na shida ya 50 tu. 50. Tu. Ah, kwa hiyo ulikuwa unatakaje sasa? Yaani namba tu ni zile shemeji yangu ni baada ya siku mbili tatu yani pakati mambo yangu yameenda vibaya kishenzi yani. Ah, labda nikwambie kitu kimoja shem. Mimi naweza nikakupatia zaidi ya shilingi 50,000. Lakini mimi siku zote pesa yangu ninapoitoa huaga haitoki bila matunda. Lazima nitoe pesa na nipate matunda. Unamaanisha unamaanishaje? Ah, mimi niko na maanisha kama kuna uwezekano tuchepuke, mimi nakupatia pesa. Tunajua. Ila shemeji una mke? Ah, ni kweli na mke, na kitu hiki nilikuwa natamani ukwambie siku nyingi, lakini pia huaga naofia na tabia zako. Unajua tabia zako wewe zimekuwa ni tabia za uswahili sana. Chelewi kumchamba mtu atoke mkuta barabarani, unajua ndio kitu ambacho huaga naofia. Kwa hiyo leo nahisi kama basi sawa, mna shida. Sisi hapa wote watu wazima, na nipa shilingi ngapi? Mimi nakupatia 70 pesa. Sio 50 tena. Sasa mna shida. Basi twenzetu guest. Basta, unajua kama macho yako. Guest tukufanya nini? Kwa hiyo unataka wapi, chocholoni? Chocholoni mimi kuku. Sikiza nikwambie babu wewe. Hiyo hela guest shilingi ngapi kwanza? Guest shilingi 10, 15 pesa. Sasa hiyo 15 leo naongezea kwenye 70 yangu nigeje cash tunanyima. Wale kwako kine kuna kuruhu. Je, mimi mwanamke? Mimi na mama, mimi ndo mama la mama. Hiyo 70 yangu naweza niongezea 15 yangu nipe cash. Tumalizane, tuanze tunyumbani, tumalizane kila mtu afike hapo. Yeah. Basi cash. Sipendi, lakini nisije nikasikia kwa mke wangu, sababu mimi sipendi sana mke wangu. Unajua? Nilivyokuona. Haya langu vipi? Nitakuletea shoga yangu. Unajua sasa hivi corona shoga yangu hali mbaya wewe. Hivi dida, wakati mnakuja kuingia mchezo niliwatuma. Sikielele chenu wenyewe ndo, oh fetch niingize mchezo, sijui nina shida, sijui vipi na mimi nikakupa hela. Hivi kwa nini mbona mnaniendesha hivi mtoto wa mwenzenu? Nitakuletea, naomba nivumilie, naomba unipe siku tatu. Alafu juzi nimekutana na Sikela njiani. Tukanichamba kusuala mchezo. Asaliye sijataka chukuongea kwa sababu nini? Wa shoga yangu. Naomba mwambie nilivyokuja kukuchukua mtoto aje kuwapa, nilivyokuja kuandishia mtoto aje kuwepo. Naomba mwambie shoga yako tuheshimiane. Sitaki makelele na yeye. Ila naye naomba tu univumilie. Rida, mimi hapa leo sikuelewi. Una hela. Nivulie wigi viatu mimi niondoke. Niachie simu niondoke. Ukipata haya mengine. Labda una viatu, labda una wigi. Ndio maana ngangania kama nipe siku tatu. Nitakupa hela yako shoga. Mbona ngangania? Unakunidhalilisha hapa. Na sikiza nikwambie. Naomba nishoka mimi, naomba tu nivumilie. Maana nishona kila kitu kinachoendelea. Ukingangania kunidhalilisha hapa mbele zangu nikimpiga kelele, nitamwambia sasa kile kinachoendelea. Kumbe kwa unatoka na bwana yake shoga yangu. Sikiza nikwambie. Nakupa hizo siku tatu na kuongeza moja siku nne. Kujalipa hela yangu dida. Sijali namwambia Sekela, sijali unaenda wapi wala wapi. Mimi nachotaka hela yangu. Alafu, nyo swali vipi? Msiona hata mtu anaongeza na shemeji yake na usu. Nitakuletea hela yako. Dada wewe Sekela ananitisha. Wewe unanitisha. He? Nipite wapi? Feti. Hakika katika sehemu ambazo nimeenjoy. Kwa kunaweza nikasema nimeenjoy sana. E, nimeenjoy mpaka nashindwa kuzungumza niseme hivi. Kumbe ule umachepele wako mtaani hata
Sawa moya pia kumbe uko hivyo. Nikajua. Uko vizuri sana. Hongera. Hakika maneno yako ni ya kweli kabisa. Wala hajapepeka. Wala usijali. Wala usijali kabisa. Mimi nadhani sina zungu za pesa sije. Pesa konta kupa usijali. Pesa konta kupa tia fedha. Ndio ni tena na mwanajanda da kwa ndoto yake. Ni penjumole chango. Kila mtu afanye mambo yake. Pesa yangu unajua kuna sehemu ambayo nitakuchukua. Ndio nikakwambia pesa kwa ndani. Na kwa sababu tuko pamoja mimi na wewe sasa hivi tushaunga damu moja sasa hivi. Kwa hiyo usijali, baadaye mimi nitakucheki, nitakupatia pesa. Unaniambiaje wewe? Unasemaje wewe? Nipo changu. Naomba changu ndo uondoke. Hei, tulikuwa vizuri. Tulikuwa vizuri mchezoni. Hapa kesh kesh baba. Naomba hela. Sipeti. Naomba niende basi mimi ndo kupatia pesa. Wewe unijui mimi eh? Unijui vizuri eh? Nitakupatia pesa yako. Mimi simekwambia peti bwana. Mimi mimi makelele. Peti, mbona unashindwa kuzungumza taratibu? Wewe unataka ujaze majirani tena wajue nini kimbacho kinaendelea? Utajua wewe. Hivi unatamani kitu kidogo. Sielewi ya mchezo unatukoletea hapa. Ni mtu mzima na mzao. Nipe changu uondoke. Sina habari za kukupana. Kesh kesh. Peti, naomba utambue kitu kimoja. Kumbuka kwamba mimi ni mume wa mtu, alafu unapofanya vitu kama hivyo unakuwa unakosea. Nilishakwambia kwamba pesa leo mimi nina uhakika wa kupata Fatuma. Nitakuletea pesa yako tena ikiwezekana na riba kabisa. Alo kwamba na shida ya riba nani? Sina shida. Yangu nataka ile ile kamini. Nipe hela yangu ndo uondoke. Alafu mimi siogopi mtu. Nipe hela yangu uondoke. Wewe unataka unikope hapa wewe babu ni. Mambo gani tena unaleta? Simu tena inaingia vipi simu tena kwa mambo yetu? Utajua mwenyewe tena saa hizi saa ngapi? Saa 6 mpaka saa 10 mkango janeta hela yangu. Hizi taarifa utachukuta kwa mke wako. Usije ukajibuju kufanya kitu kama hicho, utakuwa umenikosea heshima, utakuwa umenivunjia heshima kubwa sana kwa mke wangu. Alafu mimi mke wangu sekela ni mkorofi, na yule pia ni mwanamke ana moyo. Mimi nina mawe mpaka nitakonikopa. Basi ngoja nitafuatilie pesa yako. Alafu usiniachie hivi, mke wangu asijue hata kidogo. Naomba pia tulia. Nenda, nenda mpaka saa 10. Sasa hivi tumenilisha sana. Unashindwa kuniamini mimi, basi naomba pia tulia. Naomba pia tulia nikufanyie mchakato wa pesa. Ila mke wangu asijue, chonde chonde basi. Mwenye simu amepumzika, hataji usumbufu. Unasema? Kama ulivyosikia. Halo? Halo?
Oh wow, my dear. Vipi, mbona hivyo? Alafu kwa nini mboga umeiacha hapa nje unakaa ndani muda mrefu? Uone kwamba kuna vijidudu ambavyo vinaweza vikatembea mwisho siku tukala uchafu. Hilo swali kamuulize malaya wako. Eti? Umenisikia? Hivi Sekela, umefikia tu ya kunijibu mimi majibu ya kipuuzi kama hayo? Unanichukuliaje kwani? Wewe utakamjibu nani? Majirani wakisikia unafikiri itakuwaje? Eh, wasikie jamani, mume wangu ndo karudi sasa hivi. Niache, niache. Kwani nini? Kwani uongo? Umerudi saa 7 au saa 8? Punguza kelele. Umerudi saa ngapi? Nimerudi mume wako twende ndani. Uone. Jamani, usinipe uchafu. Nisikilize kwa makini. Kama nilikuwa nakuheshimu ni huko nyuma, lakini sio sasa. Hapa palipofikia nimechoka. Si nimekuzumilia mwana mimi fala mjinga. Sasa kamlete huyo ambaye unamwona mzuri, unamwona nakufaa wewe, ukaeneo kwa taarifa yako. Umu kila kitu nimekuachia. Sichukui chochote. Paka nguo zangu mwambie vae. Sekela, ina maana uko serious kiasi hicho? Hebu acha masiara mke wangu bwana. Hebu twende ndani. Niache, niache. Sekela, basi naambia nini nikufanyie ili mradi utulie ndani. Odi mundani. Odi. Karibu. Eti leo sina hela. Hivyo unachukulia sana unaniweza, si ndio? Naomba ile niondoke, sina maongezi zaidi. Eti naomba nivumilie siku mbili hizi nitakupatia hela yako. Hivyo shadi atimam kule katika kichwa chako. Nimekuvumilia siku ngapi? Leo mtu wa nne anatoka, shilingi 10 nyekundu hujanipa, afu ananiambia eti nivumilie. Nipe hela niondoke. Huna hela, naomba thamani yote nisepe. Lakini Feti, mimi kutoka asubuhi hapa sijaika hata kitu mdomoni mwangu. Mume wangu kutoka katoka asubuhi hajaniachia hata 100. Naomba nivumilie nikutafutie, nitakupa. Mdazini, mimi mambo yako na mume wako mimi yananihusu. Mimi nataka hela tu hapa. Wanaenda hapo wewe, sasa. Wewe. Nipishe. Nipishe kipindi. Naomba nivumilie siku mbili hizi hizi. Ni mwanamke mwenzangu, usinifanyie mimi hivyo Feti, naomba univumilie Feti. Ukishapata hela ya watu ndio chukua dakika Sieleta, maska tuti tuti. Utsiki mwangu nimetumia pesa mwanangu. Nani Facebook mwanangu. Kwa vipi babu wazi mbona? Yee mwanangu, msielewi mwanangu. Maska utsiki mwanangu hapa mtonyo. Acha bali hizo bwana. Kwa mwanangu anachukua mimi mwanangu mwanangu. Na mimi nina roho sawa sio? Mwanangu nakupangilia kitu cha bwana. Unaongea bali gani? Mtume ulewe tu babu. Oa Feti. Kuna kama hivyo sasa tupita hata salamu utupi mwanangu maisha gani hayo? Niambie. Paka zibanda video. Amna. Kuna sister mmoja kwa kumzima. Huo huko anacheza naye mchezo wiki nzima na mdada wangu hata ikimbandana huko la dini. Sema ni kitu kipi ambacho mbele basi. Bado haja sokoni. Kwa nini? Acha hizo tuzie. Kwani bado haja sokoni? Yaani nikishakuwa sokoni, nawaletea hapa kunipigie bei. Wafanye hivyo siloti basi. Poa, amna shida. Au sio? Poa. Balidi mida. Naomba niache na maisha yangu. Nakupenda Shamimu.
asante. Mbona upo katika hali hiyo, vipi? Kuna shida? Ah, uko sawa. Mimi sijakuzoea katika hali kama hiyo. Niambie ukweli, nini shida? Mwanangu. Eh? Kabla yote naomba kwanza unisamehe. Umefanyaje? Nilienda kuoga. Eh? Nikaacha mlango wazi. Eh, baada ya kuacha mlango wazi. Niliporudi. Mhm. Ongea, ongea. Niliporudi nimekuta deki imeibiwa. Babu, si nilikwambia kuhusiana na umta? Kwa nini utakunisikia wewe? Nikwambie mara ngapi? Ah, ishaibiwa deki, tunafanyaje? Nani akuilipa hiyo deki? Nataka nikueleze kitu kimoja. Naona wewe bado hujanijua vizuri. Nahitaji deki yangu irudi. Au wewe uondoke hapa ndani. Lakini mwanangu, sasa mimi nimejua. Nimekwambia kama sitoikuta deki hapa ndani na wewe nisikukute. Nahitaji deki nikute ndani. Mimi natoka. Naenda kufuatilia deki. Muda kufanya mambo ya msingi natoka tena naenda kutafuta deki. Unaelewa? Mimi natoka. Nikirudi kama deki sijakuta, ukijua deki haipo hapa ndani, basi na wewe utoke hapa ndani nisikukute. Gangu vipi, mbona hai hai? Maana huu mguu unavouona ni kwa nakuja kwako. Na mimi huu mguu naenda kwa feti. Gangu, kwa feti unapata nini? Maana kilichonikuta mimi, feti kaja nyumbani kwangu leo, alikuwa anadai ile mchezo. Kachukua deki, kaondoka naye. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa shogangu. Sijui mume wangu namueleza nini. Yaani nimeshindwa hata nianze wapi kumueleza. Yaani shoga yangu, kama ulikuwa unakuja kwangu, basi umekosea. Hivi ninavyokuambia, sina maelewano mazuri kabisa na mume wangu. Sijui niseme tumetengana, sijui niseme ndo tumeachana, yani sijui. Hivi unavoniona naenda kwa feti kumdai langu ya mchezo majina haya matatu. Nikaangalia maisha mengine mbele. Shoga yangu, huko mimi naishi mtu angulia chochote. Maana hapa tulipo, mimi nadaiwa mchezo, mwajua nadaiwa mchezo, Asha naye anadaiwa mchezo. Hiyo ile unafikiri feti anaitoa wapi? Ah, shoga yako na kwangu itapatikana. Kwa sababu katika watu wanaoongoza kwa kulipa hela mchezo ni mimi. Sijawahi kumdhulumu mtoto siku hii. Hata siku moja. Shoga yangu ulipopokea hela mchezo, uliambia kama mimi sikupeleka hela mchezo? Aliniambia. Sasa iweje na kwanza nyinyi cha kwanza kabisa? Maana shoga yangu, lakini ukweli acha nikupe. Mlivyochukua hela za watu na kulipa mwe mnajua. Hivi mimi sitakujua wewe unadaiwa, si Mwajuma anadaiwa, si naye. Mimi ninachotaka ni hela yangu. Shogangu, hivi na wewe kunigeuka mimi kwenye matatizo? He, shogangu, sasa ulitaka nimwambie nani? Kwenye ukweli tunaambizana, kwa sababu shogangu ulivyochukua hela mchezo. Hukuwahi kuniambia hata 500 hichi hapa cha soda. Ukajua mwenyewe. Hao unategemea sasa hivi nimwambie nani? Ya soda hii hapa. Hivi umetoa? Hujatoa wewe, sijatoa Mwajuma, sijatoa nani? Hai shogangu. Ah, ndo naida. Oye, inakuwaje? Oye, wewe vipi wewe? Mambo vipi? Kama kaa. So unajua mimi ninapokaa pale kati pale. Ongea. Yeah, ila pale mwanangu mimi kuna watu wamekuja pale kwa mazingira yao nini wameniibia deki. Sasa mimi kwa haraka haraka akili yangu ilivyochangamsha nimeona bwana nje maskani, kutoka maskani vitu vingi vinapitia hapa. Kwa mimi shida yangu nakajua mwanangu nini? Nani kachukua deki yangu? Sasa unakuja hapa kwa wewe si ndio hivi au? Sio nyinyi wezi, maskani ndio vitu vyote vinapitia vya wizi. Kwa kweli nataka nijue nani kachukua deki yangu. Au kama kuna mazingira hapo mnajua nyinyi deki ipo, nipelekeni mimi mwenyewe nikaichukue. Sikia nikupange sasa. Siki petu kwa hapa time moja alipita dem moja hivi. Anaitwa Fate, unamjua? Mimi simjui kama vipi mimi nyinyi kama vipi nyinyi twenze tu mimi nipelekeni. Mimi nitapoa Samsung nyeusi hivi. Basi alipita nao dem hapa. Sawa. Sikini ukija hapa sana kuja tu sina nini. Kwanza anza kwanza kustarabu. Nisema nimekuja mimi nimeibiwa ndio nimekuja maskani. Kama vipi mimi Feti simjui. Kama mnaweza kumeka maskani nipelekeni. Vipi Shamini? Naomba umenitafuta. Kuna nini? Feno. Uwezi amini. Yaani huko nilipotoka hali sio shwari. Feno, nina shida na 50,000.
Okay, kuhusu hiyo shilingi 50,000 sio tatizo. Nahitaji unipe penzi na mimi nitakupa pesa. Je, uko tayari? Ukinisaidia na mimi nitakusaidia. Sawa, niko tayari. Basi kwa hilo nitakusaidia. Sasa tukaondoka. Karibu. Sasa. Vipi? Sawa. Wale mkuu bwana tawakuja hapa kwangu. Tena bwana tawa vijana walivyokuleta. Mke wako namdai hela yangu ya mchezo mpaka leo hajanipa. Ina maana mke wangu anacheza mchezo? Yeye namdai 50,000 hajanipa. Toka lini anacheza mchezo? Bwana wewe, mambo mengi hayo, maswali mengi kamuulize mke wako. Mke wako namdai hela yangu ya mchezo 50,000. Wiki nzima hajanipa hela yangu. Mimi sijui. Kwa bei 50,000? Kwa mimi simuelewi huyu dada. Eh? Una mdai 50,000? Okay, nitalipa lakini. Mimi sina mazingira yote kutokana mimi hapa nishaumia vile vile. Tena naomba nikupe maagizo yangu kama mke wako. Mwambie hivi Fete kasema hivi, bado watu hawa wawili. Nataka hela yangu kwa wakati. Siku nyingine mchezana kuja kuchukua mambo ndani muache. Mbona? Feni, tangua nimefanya hivyo kwa shida. Hivyo basi, naomba changu niweze kuondoka. Ya kikweli, nimeenjoy sana. Basi. Asante. Ila, naomba iwe siri yetu kati yangu, mimi na wewe. Kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Sawa, nimekuelewa shari. Poa basi, tawasiliana. Kwa kweli na wewe? Nimekuletea hela yako. Ya nini mimi? Nimekuletea hela yako, naomba deki yangu. Sikiliza nikwambie. Mume wako kaja hapa, kanipa changu nimempa deki. Feti. Hivi una akili wewe? Eh? Mume wangu kaingiaje kwenye masuala yetu mimi na wewe? Nisikilize wewe. Usimtoe mimi fahamu, mnaona vizuri. Mimi naelewa nini kuhusu wewe na mmeo? Mimi ananihusu nini? Kilichonifanya mimi nichukue hela yangu nimpe mume wako deki kwa mambo mengine mimi hayanihusu. Kamuuliza vizuri mume wako nyumbani. So hapa. Mume wangu alikuwa hajui chochote kuhusu hii issue. Mimi sijui. Mimi nadai haki yangu. Kanipa deki mimi ya nini? Kanayo, kwa mume wako, kamalizane na mume wako, sio kwa mimi. Nimeficha feki.
kucheza mchezo wewe. Sisi nilikukataza kucheza mchezo wewe. Nikusamehe vipi? Nishakwambia usicheze mchezo. Matokeo yake vitu vinayochukuliwa ndani aibu mtaa mzima. Nini shida? Nishakwambia usicheze mchezo. Siwezi kukusamehe kwa staili hii. Usinishike. Siwezi kukusamehe kwa staili hii. Nishakwambia usicheze mchezo. Mimi mashala mchezo uniambii siajui. Aya niambie huo mchezo wa nyuma, izoela usiku, izoela utakuwa unalipa ulikuwa unatoa wapi? Mapema. Tena nakwambia hivi. Ukirudia tena hii tabia. Ukirudia tena nitakuchinja hapa ndani. Unisikia? Kwenye mchezo hakuna hata siku moja nishakuchelewesha hela. Kila siku najibana natoa la mchezo. Kuna mtu nishakumdhulumu hela yake. Mamangu akanipo maji amenifika hapa. Nimekwama. Na hiyo ndio kitendo langu la mwisho. Najua shoga yangu. Ila naomba nivumilie leo. Mimi kesho nakupa hela yako yote. Yaani kuna watu watatu sekero wananisumbua, yani wananiumiza akili yangu. Lakini Feti, watakuzungushaje kati hela wanachukua? Mbona miza kwangu na hapa? Sasa nikwambie kitu kimoja sikio. Naomba nivumilie leo tu. Kesho lako yote mimi nakusanya. Maana hapa nayo nusu. Au nikupa hiyo nusu? Ah, nusu shoga yangu hapana. Basi nivumilie leo. Kesho mimi lako yote nakupa. Shoka yangu. Mkono mtupa ulambu. Kesho nikija. Sio nani wabaya mama. Unanijua. Nivumilie sikio. Yaani hapa nimepagawa wewe. Alafu shoga yangu. Na ubuyo. Tena na ubuyo shoga yangu, yani umenijia hapa. Na shoga yangu maana kwanza. Maana inaonekana hayo mambo sio madogo. Ah, ni kwa ubuyo shoga yangu. Hivi unajua kwamba mume wako anakusaliti? Na wewe. Na sijakuelewa vizuri. Ananisaliti kivipi? Karaga baba. Shoga yangu, mume wako anakusaliti. Hivi siku mbili hizi tatu umeona kama kabadilika? Kubadilika. Tena sana tu. Lakini nikajua nyani ya maisha. Kwa shoga yangu huyu wote ninao hapa. Yaani unganga wote ninao mimi shoga yangu, sisi nikutafunie. Tuendelee mamangu. Shoga yangu. Data zote nazo hapa. Upo nyuma. Tena ngoja kwanza nikumumunyie. Haya nimumunyie. Shoga yangu. Yaani huyo mtu mwenyewe anayetembea naye. Yaani ana mwingine. Hivi anakuacha wewe msichana mzuri, mwanamke mzuri, umejazia, mweupe, una afya yako, kaenda kumchukua yule tolitoli shoga yangu. Saa yoyote na nini nakuja mlangoni. Mama, hebu nyosha maelezo Feti, nyosha maelezo, nenda kwenye mtu mwenyewe, maana ninasikia hivi. Mume wako anatembea na Abiba. Abiba ni nani? Abiba huyo huyo shoga yangu. Huyo huyo shoga yangu anatembea na mume. Usisimize soja kwenye mkono. Huyo huyo shoga yangu ndo anaja kwa mume wako. Ndio maana. Kuna siku nilipiga simu na kapokea mwanamke. Usinitafunie sana. Nitajua sana. Unanijua tindiri wangu mama. Nikiingia mtaani nitamfungia mtaa yule hata mimi ndo mimi kwa. Subiri. Na hivi na kimulimuli chake kile. Utaitwa marehemu. Hey! Hayo, patishia koroga mtaani. Thank you.
usikae nyumbani tuyamalize kuliko kuzunguka zunguka huko. Umalize na nani? Ama kweli nimeamini mwanaume hata umpe nini hawezi kuridhika. Hivi mimi mke wako ni mzuri mweupe bado unahangaika na vidampa? Sekela mimi tena malaya mara hii nimekuwa malaya? Ah, mtakatifu. Kwa hiyo umeona unidhalilishe mtaani, si ndio? Au nafikiri mambo yako siyajui? Kwa sababu kila kitu nakijua. Wewe si unatembea na Habiba wewe? Au sio wewe? Mwanamke hata mkononi ajai, utumbo wa kuku leo kunifananisha nao mimi? Habiba ndio nani? Mbona mimi simfahamu Habiba? Ah, leo mfahamu wewe. Unajizima data eh? Kama za kwako zimezima, za kwangu zipooni. Tena mbie 2000. Kwa hivyo huu ni moto umeuwasha. Sekela unanikosea sana. Mke wangu sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi sio malaya, alafu kumbuka unapozungumza maneno hayo unanitusi mimi ni mume wako Sekela. Mtakatifu. Mimi sina tabia hizo za ajabu, unanisingizia bwana. Sasa kwa taarifa yako. Umu ndani umu utageuka tsunami. Si ndio umetaka tuishi hivyo? Si umetaka tuishi hivyo? Tutaishi. Wapumbavu wakubwa mimi. Utakapokuletea na uchuo tuko kwenye biashara na kwa faida. Kwa biashara. Hey. Hey. Kwa biashara zenu, mimi biashara mbili mbili. Biashara gani mimi? Hey. Hey. Wewe mwanamke. Tumefanya mapenzi. Mke wako anakuja kunijazia hapo kwenye biashara yangu. Una akili wewe? Habiba, unafikia hatua ya kunitusi kiasi hicho? Wewe unajui nini ambacho unachokizungumza, sikia? Sikiliza nikwambie, mimi sio chizi, mimi nina akili zangu timamu. Toka tumelifanya mimi na wewe, tukiwa wawili. Umekuja umenitongoza tukiwa wawili. Tumeenda mimi na wewe. Mke wako amejuaje? Mimi sio chizi kama unavyofikiria, nina akili timamu kabisa. Alafu siwezi nikao na mke wangu nyumbani alafu nikamwambia eti mimi nimechiti mapenzi. Ushanielewa? Nina akili timamu sana. Lakini muda mwingine hata mimi mwenyewe pia unajiuliza kwa nini mke wangu amejua hili swala. Dunia ina wigo mkubwa sana na Habiba. Sasa sikiliza nikwambie. Mwambie mke wako hii namba nyingine.
hii namba nyingine kaja kunifanyia fujo kwenye biashara yangu, nimemuonea huruma na pale mtaani, umeona watu wananijua vizuri, nitakuja kumfanya kitu kibaya. Nitakuja kumfanya kitu kibaya mkango mkiwa. Sikiza basi Abiba, sikiza nikwambie kitu kimoja. Haina haja ya kupiga makelele kwa watu faida. Chanelewa vizuri. Mimi kama mwanaume nitafanya sacrifice ya kunijue. Chanasoma ni kitu gani au nani ambaye amemwambia mtu wako? Niachie. Wewe acha mambo yako ya ajabu. Mimi ngoja nikuache. Hawai kuna sehemu sawa. Acha. Hawai, yani nimekwambia mwanaume. Kuna mwingine kwa anaona njiani kama hivyo, sipende kupiga makelele. Yaani makelele ndio umeyataka mwenyewe. Kwa feti mshoga yangu. Kwa feti tena? Maana na siku ya tatu ananizungusha. Jana kaniambia niendelee hivi, leo ndo ninaelekea huko. Ah, hiyo inihusu, ni mkute nisimkute. Leo siondoki mlangoni kwake. Nitakapuka mpaka atakaporudi. Nimejipanga. Ah, vipi mwenzetu? Na wewe ushapeleka la mchezo? Nimekaa sana. Nina hata 100. Nimedanga na podangika. Nimekopa na pokopeka. Sijapata hata mimi. Jasmine. Lakini nanyi mnazidi. Mbona mnapenda kumpa yakaeka dada wa watu? Kiutwa anazunguka kuwatafuta nyie. Mbona wakati mnapokea la za mchezo mlikuwa mnaenda wenyewe? Tunasema tunachukua lakini ya kwa. Matumizi mengi. Kama unavyojua vile naishi na mdogo wangu. Mara hii. Yaani hata siku mbili haikukaa. Imeshaisha. Ukizungumza ugumu shoga yangu. Kila mtu ana maisha magumu. Sema basi tu. Tunajitahidi hivyo hivyo. Ndio nakula na miogo yangu kabisa. Sasa nishie shoga yangu. Unapunguza deni lako. Ai, mamangu ya usiani. Ya. Usimwambie peti kama umeniona. Maana kumwambia umeniona kwenye miguu. Hicho kichambo chake. Utajuta kuishi. Kumbe mnalijua eh? Mnamfanyia makusudi. Sio makusudi hela. Kumwambia simwambii mamangu. Lakini ndio nitawe nipeleke la mchezo. Nitapeleka sasa hivi kuna sehemu nikitoka hapo nitakuchukua yeye. Kuchukua na mletea sasa hivi. Ugomvi na feti. Upeleke. Ndugu yangu hapa nakula miogo. Ni kama japeka la mchezo ndugu yangu. Na kutaka sikujua. Wewe ushamaliza hela hapa mchezo. Umekula miogo wangu na kufanya nini? Ah? Nidanganye unijue. Haya ndo nini kuchelewesha hela za mchezo? Unaliza? Nimeka kituo. Wewe kijumbe, mweka zina, au msaidize kijumbe? Mpaka unauliza maswali kama hayo. Nakuuliza maana nilivyoenda kudai hela za mchezo jana. Feti kaniambia na wewe ni miongoni mwa watu ambao hawajatoa. Na sasa hivi mguu huko kwa Feti. Nataka kujua umetoa hela za mchezo hujatoa. Sikiza ngombe dada. Haya maswali yakaongea na kijumbe wako. Sawa, akati nenda kuchukua za mchezo hujanipokelesha wewe, akati nenda kuandikisha jina mtoto hujaniandika wewe. Mimi hii hainihusu. Ukitaka hela zako, kujua nimetoa sijatoa kamfuate Feti. Naelewa vizuri. Nakuuliza bibi kwa sababu na wewe tunacheza wote mchezo. Nilipoenda kuandikisha jina la mchezo kwa wewe ndio uniandikishe. Sija kuandikisha kuna nauli. Unanipokelesha ndio unilipa hela. Basi sikiza ni kama ukisema kujua nimetoa sijatoa au sitoi nitatoa kwa ongea na Feti. Usiongee nimekuwa situation na mambo yangu. Nataka kununua mawili. Yeye kuhusu kitaka mchezo anawashinda. Bibi mpeleke hela za mchezo ndo akachukua hela yangu. Na popote nitakapokukuta, yani wewe dida lazima kutia aibu. Thank you.
kumuuliza mume wako nyumbani. Fred, nakuuliza wewe. Ningetaka kumuuliza mume wangu, ningemuuliza toka nyumbani. Hii simu ya mume wangu imetoka nini kwako? Kumuuliza mume wangu nyumbani usiniulize mimi. Kwa hiyo ulipoona Habiba, ukakwepa mimi. Naomba nataka kuulanga. Sekela, leo hii umefikia hatua ya kuzungumza maneno kama hayo? Leo hii unasema uniage mimi kama nani? Ikiwa mimi ni mume wako unasema uniage mimi kama nani? Sekela, mbona unabadilika wewe? Ulikuwa. Ila kwa sasa. Wewe unajifanya malaya sana. Umefikia hatua kuniita mimi malaya? Sekela, majirani na vikundi vya ajabu vinakuharibu. Amini ninachokwambia. Sekela, hukua hivyo wewe. Kwa nini unakuwa mtu wa kusikiliza watu? Unasikiliza maneno ambayo yana faida kwako. Kwa nini usikae nyumbani? Nilikwambia hivi. Nitaendelea kukuita malaya mpaka siku utakapobadilika. Hivi wewe umechoka kutoka na Habiba? Sasa hivi unatembea na Feti. Nani asiyemjua Feti hapa mtaani? No. Sekela, mbona unataka kunisingizia vitu vya ajabu? Mbona unaongea mambo ambayo hayapo kabisa? Mala Seki, mala nani, mala Habiba, mala Feti, wapi na wapi? Kwa mlaku nisimizia kitu ambavyo wapipo, mimi nimekosea nini jamani? Kwa hala ndo unajifanya uwajuu. Hivi mkambo wewe. Unataka mimi nionekane bondia kwenye mtaa, si ndio? Sasa nilikwambia kama ulianza, mimi nitamaliza. Na kama picha langu ndo kwanza inaanza. Nikishafikia mwisho utaona. Haya mambo sio kukana kwa ndo kupiga makelele, majirani kwa ndo kupiga ambazo zina msingi wote.
Afu kio mimi ni wako. Kumbuka api tulipotoka mimi na wewe. Takio mambo kama madogo tuyamalize mimi na wewe. Kwa nini utukupo kwa viatu makelele? Haina faida. We mwanaume gani usioridhika wewe? Upewa nini babangu eh? Habiba. Umeona hapo kama la? Umesikia hapo kuna mita maji yako anamwajabu. Sisi mkubwa, wewe kumtamini Habiba. Umeona hapo kama la usenzi? Umeona? Sasa kaendelea na kazi yako. Umepata nini huko? Ati nimekuja. Kulikoni na shemeji yako? Kitu gani sasa unachojifanya wewe ukielewa? Sikiliza, sijatuma message mimi hapa nina mazungumzo na mke wangu basi ningetoka kidogo. Wewe, hivi wewe mkaango, unatutoa sisi akili. Umetutumia message mwenyewe umetumia message kwa simu yangu. Wewe fiti, unamwona shemeji yako? Wewe dada tena ukome. Umenielewa? Ukome, kila mbuzi anavuta urefu kamba yake. Sikiliza nikwambie, wewe usitaki kunichanganya. Usiniingilie sana kwa sababu. Wewe unanichia. Wewe basi. Wewe unakuwa kwa hiyo. Mkango niache. Uwe mwanamke ni malaya, mimi nimemwambia. Mimi naenda ni malaya. Wewe. Nimekwambia sasa mimi nimeshemeja yako na nafanya nini mwangalie.
Kwa mke wangu ndio surprise ambayo unanitia hapa. Tulia baba. Ndio zawadi yenyewe. Hujaipenda? Haya. Maana mnamgombania mume wangu. Mwenye mume aka niko pembeni. Amuoni aibu nyi? Amuoni aibu? Yo, Habiba wewe. Na shoga yangu kipenzi, Feti. Amuoni aibu mnamgombania mume wa Sekela? Kwa taarifa yenu basi. Zile SMS niliwatumia mimi. Mkaona mnakuja kukutana na mume wangu eh? Pole yenu. Kwa taarifa yenu mume wangu siachani naye. Mimi ndo ninatimiza zile ahadi kwenye shida na raha. Mume wangu simuachi. Leo. Malaya kama malaya wengine nyie. Endeleeni kupigana. Piganeni mpaka muuane. Eti mnampigania mume wa Sekela. Twende mume wangu. Pole yenu wapenzi. Na si ndio hivyo tunaondoka. Wewe, mimi ndo nilikuja nyumbani kwako nikakwambia. Wewe, nakukumbuka.